mimi kama mwenyekiti wa bodi ya ushauri Temesa nimeongozana na wajumbe wenzangu wawili wahandisi ili kuangalia kazi zinavyoendelea hapa katika karakana ya mkoa wa Mara hapa Msoma. Tumejiridhisha yale matarajio yetu yaliyokuwa tunayategemea yanaenda vizuri. Moja kazi nzuri ya kufanya hivi ni kwamba unapokunda kutembelea mahali unaweza ukawa na nguvu hata ya kutoa ushauri. Na tumejiridhisha vizuri kwamba matarajio yetu yako vizuri tulivyotegemea. Asante. Kutoka karakana ya Temesa mkoa wa Mara unaendelea na upo katika hatua nzuri. Unategemea ukikamilika utaongeza ufanisi wa kazi zetu za karakana hasa kwa kupata eneo la madereva kupumzika, lakini sisi wenyewe kuwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi kwa maana ya ofisi na sehemu ya kuhifadhia vipuri, vilainishi vya magari na namna hata ya kupakua mizigo na kutoa ndani ya karakana. Ukarabati unaofanyika kwa Temesa Mara, tuna ujenzi wa kibanda cha walinzi ambacho kipo katika hatua za finishing, lakini tuna jengo la toilet kwa maana ya sehemu ambazo watu watapata huduma ndogo ndogo, lakini tuna sehemu ya kupumzika madereva ambako sasa tunategemea kikamilika madereva watakuwa na uwezo wa kupata vinywaji baridi wakapumzika maeneo hayo wakapata na huduma nyingine ndani ya Temesa kwa maana ya kusoma vitabu, lakini wakati huo gari zao zikiendelea kutengenezwa. Tuna ukumbi wa mikutano ambao utarahisisha shughuli zetu za karakana kwa sababu shughuli za matengenezo mara nyingi zinahitaji vikao na kufundishana mara kwa mara. Kwa ukumbi wa mikutano utakapokamilika tunaweza kuweka projector, mafundi wakawa wanapata updates za kujifunza kila siku kutoka kwenye njia za kimtandao. Kwa kuwa tutakuwa tuna ukumbi wa kujifunzia, lakini tutakuwa na store ambayo tunaangalia kwa sasa uhifadhi wa vipuri umekuwa sio kiwango kikubwa kwa sababu store iliyopo ni ndogo. Kwa upindi itakapokamilika store ikawa kubwa zaidi, maana yake tutahifadhi vipuri vingi zaidi na kwa tutakuwa tuna uwezo kuwahudumia wateja wengi zaidi wa mahitaji makubwa na madogo, kwa maana ya kwamba normal service lakini na major repair za magari. Lakini pia mashimo yetu yataongezwa, tutakuwa na mashimo takribani 4. Kwa tutakuwa tuna uwezo wa kufanya matengenezo ya magari 4 kwa wakati mmoja.